Na mtazamaji, serikali ya kitaifa kupitia shirika la utafiti wa samaki nchini KEMFRI kwa ushirikiano na shirika moja kutoka Ubelgiji maarufu kama Kitanda imeanzisha utafiti kuhusu ufugaji samaki katika maeneo kame nchini. Na mzungumzo wa nje na maelezo zaidi kutoka Ganze, kaunti ya Kilifi. Ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo shirika la utafiti wa samaki nchini limeanzisha utafiti kuhusu ufugaji samaki katika maeneo kame nchini. Tuna wajibu mkubwa kwamba uendeleaji wa agenda hii ya blue economy unategemea information, ujuzi, habari kutoka kwa kutoka katika shirika letu. So we can use the salt water for the people use it for washing, they use it for their cattle that drink it, but we had another opportunity, that's to use it for fish farming. They came with their experts and they saw that it is possible. Even the results on today are just amazing. We, the people have now eight fish ponds that they dig themselves here on their grounds for community purpose. Natabasamu nyingi sana kuona watu tayari wanaanza kula samaki pale ndani. Uzinduzi wa mradi ambao uko hapa Kafunzoni umetupatia picha tofauti. Hivyo basi ambayo kimebakia ni kuangalia jinsi ya kupata maji ambayo ni kuchimba visima tupate maji, hata kiwa maji ya chumvi, tushirikiane na KEMFRI tuje tuangalie ile maji na samaki aina gani wanaweza ishi katika ile sehemu, tuanze kufuga samaki. Kulingana na wadau wa sekta hiyo, wanasema kwamba utafiti wa aina hiyo unalenga kuimarisha uchumi samawati katika maeneo kame nchini na hasa katika sehemu za mashinani. Kuja kuzindua huu mradi ambao ni kielelezo katika uchumi samawati katika maeneo kame. Tumeweza katika utafiti wa wanasayansi wetu kuona kwamba inawezekana. Inawezekana kuweza kufuga samaki katika maeneo kame, mradi tu kuwe kutapatikana maji. Katika blue economy hii tunaita uchumi samawati, tuweze kuendeleza katika hii ukanda wa pwani na tukweza kufanya kushikilia ama kusupport His Excellency the President katika ile uwazo yake kuleta maendeleo katika mashinani. Zomolo Wanjeru, Ninga ya Citizen, County ya Kilifi.